Jeshi la Mapinduzi la Iran IRGC limetoa onyo kali na la moja kwa moja kwa raia katika eneo la Mashariki ya Kati, likiwataka waondoke haraka kutoka maeneo yote yaliyo karibu na vituo vya kijeshi vya Marekani. Kauli hii imekuja katika kipindi ambacho mvutano wa vita unaongezeka kwa kasi kubwa, na IRGC ikisisitiza kuwa maeneo hayo sasa yamekuwa malengo halisi ya kijeshi na yanaweza kushambuliwa wakati wowote bila tahadhari nyingine. Kwa mujibu wa IRGC, vikosi vya Marekani kwa kushirikiana na Israel vinatumia baadhi ya maeneo yenye raia kama sehemu ya operesheni zao za kijeshi, jambo ambalo Irani inalichukulia kama hatari kubwa kwa maisha ya watu wa kawaida. Irani inaeleza kuwa kuwepo kwa wanajeshi katika maeneo ya karibu na makazi ya watu kunafanya raia kuwa wawe kwenye mstari wa mbele wa madhara ya vita. Ndiyo maana onyo hilo limetolewa mapema, likisisitiza kuwa yeyote atakayebaki karibu na vituo hivyo anajiweka kwenye hatari kubwa sana. Onyo hilo linakuja takribani mwezi mmoja tangu kuanza kwa vita kati ya Irani, Marekani na Israel, ambavyo vimebadilika kwa kasi kutoka mvutano wa kisiasa na mashambulizi ya kushtukiza hadi kwa mapigano ya wazi ya kijeshi. Tangu kuanza kwa vita hivyo, kumekuwa na mfululizo wa mashambulizi ya anga, kurushwa kwa makombora ya masafa marefu, pamoja na matumizi ya drones za kivita zinazolenga vituo vya kijeshi, maghala ya silaha na miundombinu muhimu. Katika siku za hivi karibuni, hali imezidi kuwa mbaya zaidi ndani ya Irani, hasa katika mji mkuu Teherani, ambapo milipuko mikubwa imeripotiwa katika maeneo mbalimbali. Baadhi ya mashambulizi hayo yamelenga maeneo yanayohusishwa na shughuli za kijeshi, huku mengine yakitokea karibu na maeneo ya kiraia, jambo ambalo linaongeza hofu kubwa miongoni mwa wananchi. Watu wengi wameanza kuhama kutoka maeneo hatari wakihofia mashambulizi zaidi yasiyotabirika. Wakati huo Irani kupitia IRGC imeongeza kasi ya mashambulizi yake ya kulipiza kisasi, ikirusha makombora drones kuelekea Israel pamoja na vituo vya kijeshi vya Marekani vilivyopo katika nchi mbalimbali za ukanda huo. Mashambulizi hayo yamekuwa yakilenga hasa maeneo ya kimkakati, ikiwa ni pamoja na vituo vya kijeshi, mifumo ya ulinzi wa anga na miundombinu ya nishati. Hali hii imeongeza hatari ya vita kupanuka zaidi na kuhusisha nchi nyingi zaidi za Mashariki ya Kati. Mbali na Irani na Israel, nchi nyingine kama zile zinazohifadhi vituo vya kijeshi vya Marekani zimeanza kuathirika moja kwa moja na mvutano huu. Hii imepelekea baadhi ya serikali kuanza kuchukua tahadhari za dharura, ikiwemo kuongeza ulinzi, kuhamisha raia kutoka maeneo hatarishi na kupunguza shughuli katika baadhi ya maeneo muhimu. Hali hii inaonyesha wazi kwa vita hivi haviko tena ndani ya mipaka ya nchi chache, bali vina athari kubwa kwa ukanda mzima. Wananchi wa kawaida ndio wanaobeba mzigo mkubwa wa hali hii. Hofu, taharuki na sintofahamu vimeongezeka kwa kasi kubwa, huku maisha ya kila siku yakivurugika. Shughuli za kiuchumi zimeanza kuyumba katika baadhi ya maeneo kutokana na hofu ya mashambulizi, na huduma muhimu kama usafiri na biashara zimeathirika. Watu wengi sasa wanaishi kwa hofu, wakisubiri kuona hatua inayofuata katika mzozo huu. Wataalamu wa masuala ya usalama wanaonya kuwa onyo la IRGC linaweza kuwa ishara ya hatua kubwa zaidi za kijeshi zinazokuja. Ikiwa mashambulizi yataendelea kuongezeka, kuna uwezekano wa vita kuingia hatua mbaya zaidi, ambayo inaweza kusababisha uharibifu mkubwa zaidi na kuathiri hata uchumi wa dunia, hasa kutokana na umuhimu wa eneo la Mashariki ya Kati katika uzalishaji wa nishati. Kwa ujumla, hali ya sasa ni ya hatari na isiyotabirika. Kila upande unaonekana kuwa tayari kuendelea na mapambano, huku juhudi za kidiplomasia zikionekana kuwa dhaifu au kuchelewa. Onyo hili linaweka wazi kuwa siku zijazo zinaweza kuwa ngumu zaidi, na kwamba raia wanapaswa kuwa waangalifu sana na kuchukua tahadhari zote muhimu ili kulinda maisha yao kwenye kipindi kigumu cha vita.